Wengine wanaenda baada kwa sababu hawana mwalimu. Basi nilichukua hiyo. Sasa watoto hawana mwalimu kwa hiyo wanakimbilia kibada wazazi. Sawa. Tufungue Biblia zetu kitabu cha Mathayo. Mathayo sura 24. Kuna kitu kujifunza hapo. Natumia muda mfupi sana ili sitoshane. Ila mtu aelewe. Tunasoma Mathayo sura ya 24 kuanzia ya kwanza mpaka aya ya 9. Biblia inasema aliyefika somo Mathayo 24 aya ya sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, na watawadanganya wengi. Nani mtasikia hili hapo? Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, na watawadanganya wengi. Angalia fungu la 6. Nani mtasikia habari za vita na matokeo ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia. Lakini kuja mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko na ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. 9. Chia hapo. Biblia, kurudi kitabu cha Mwanzo, baada ya Adamu, Mwanzo 3, baada ya Adamu kuingia, Biblia inatuambia kwamba Adamu alisononeka sana kwa sababu Mungu alimfukuza kutoka bustani ya nini? Ya Eden. Na baada ya kumfukuza upande wa mashariki aliweka maslafu walilinde, malaika wa kulinda ile bustani. Ile huyu mtu aliyepata dhambi, au aliyetenda dhambi asirudi kule yule mtu wa uzima. Ili akaishi maisha ya umilele na dhambi zake. Kwa Mungu akamfukuza. Lakini Mungu alipokuja kwa Adamu na Hawa akamwita Adamu, uko wapi? Adamu akasema alisikia sauti yako lakini niko nalifuchi au nipo uchi. Mungu anamwambia ni nani aliyekwambia wewe uchi? Adamu akanatoa sababu. Unajua huyu mwanamke, mwanamke naye unajua huyu nyoka. Kwa sababu namrudia yeye kwa sababu aliyemuumba Adamu ni nani? Ni Mungu. Aliyemuumba yule mwanamke ni nani? Ni Mungu. Lakini pia aliyesema nyoka akawepo ni nani? Ni Mungu. Kwa maana nyingine Adamu akajaribu kumwambia Mungu, bwana ni wewe. Kwa sababu kitu kile alikuwa anasema vinamhusu Mungu. Lakini cha ajabu sana Mungu akaona siwe shida. Kwa sababu mko uchi, umejifunika magome ya mti baada yamefanya nini? Yamenyeuka. Akawatengenezea nini? Vazi ambayo ni ngozi. Lakini bado Mungu alimwahidi Adamu. Kitabu ukisoma kitabu ambacho tunawagawia watu, pendo lisio kifani. Inatuambia kwamba ukisoma ile ukurasa wa 8 na wa 9 kwamba Adamu alimpokea mtoto wake wa kwanza akiwa na matarajio kwamba yeye ndo nani? Mkombozi. Lakini huyo mtoto akaendelea akaja akawa muovu. Na mara kwanza Adamu anashuhudia mtoto wake wa pili. Kwa ahadi ya Yesu kuja mara ya kwanza, Adamu aliambia mapema sana.
Lakini sisi leo tuna ahadi ya Yesu kuja mara ngapi? Mara ya pili. Lakini Yesu hajatuacha hivi hivi, anasema fungu la tano, angalieni mtu asifanye nini? Asiwadanganye. Wadanganywa nini? Maneno yale yale yanayokuta katika kitabu cha Marko sura ya 13. Msomaji wangu sitakuwa msomaji leo. Marko sura ya 13. Anza aya ya 3. Anasema, naam. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, naam, kuelekea hekalu hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni kuelekea hekalu, Petro na Yakobo na Yohana na Andrea Petro na Yohana na Yakobo na Andrea walimuuliza kwa faraga, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya wakati hayo yote yatakapokuwa karibu kutimia. Mlatana. Yesu akaanza kuambia, jihadharini mtu asiwadanganye. Si hapo. Bado Yesu anawaambia jihadharini msifanye nini? Msidanganywe. Wasomaji wanasema msidanganywe. Sasa katika kitabu cha Mathayo sura ya 24, Marko sura ya 13 na Luka sura ya 22, Yesu anatoa muhtasari namna gani atakuja mara ya pili. Lakini kuna maneno ambayo anaanza nayo, anaanza kwa kuambia habari ya hekalu kubomolewa, uangamivu wa mji wa Yerusalemu. Lakini kuna sababu zingine anazitaja. Tukilio katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 anaendelea kutaja, tunaanza fungu la 4, anasema Yesu akajibu akawaambia, angalia mtu asiwadanganye. Fungu la 5, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, na watawadanganya wengi. Umesikia wanyuzikati hapo, kama sio mwaka jana mwaka juzi, mtu mmoja akajitokeza, yule mchungaji yule wa Luther kwa Yesu, Yesu yule akaenda kinyo akasema yeye ndio Yesu, na watu walifuata kwa ndani ya Dar es Salaam, watu wakaja wanataka waone Yesu. Akaenda Kenya, watu wakaja anajiita yeye Kristo. Lakini Yesu hakuacha sisi leo, anafunza watu kwa nini? Kwa gizani. Akawaambia mtu asifanye nini? Asiwadanganye. Kwa sababu watakuja na watafanya miujiza mingi kwa jina la nani? La Yesu. Fungu la 5. Lakini katika anasema kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, na wale wadanganye wengi. Nani? Fungu la 6. Nani mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Tukianzia kile cha nyuma, tusikia tumesoma wote historia, kuna vita ya kwanza ya nini ya dunia, kuna vita ya pili ya dunia, kuna vitu vya Vietnam, kuna vita vya wapi, vita vingi sana. Hata Tanzania tumeshuhudia vita kati ya Tanzania na wapi, na Uganda. Walioishi wakati huo wanajua, waliokaa ndani, wengine wakaenda vitani wakapiga huko, wengine walirudi. Lakini Yesu maneno yake hayapotei, anatuambia vita tatokea, matetesi ya vita tatokea, watu wata taifa moja kuna taifa jingine. Tumeona watu wa Marekani wanavyofanya, wanaenda wanapiga mataifa wanarudi kila sehemu, ambao tumeona Libya wamepigwa, Gaddafi akauawa, watu wakaendelea kuteseka mpaka leo. Idaliza kwamba yeye anafanya nini? Anakuja. Lakini kabla siendelea kuangalia, lazima tufahamu kwamba sura ya 24 ya Mathayo, aya ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, kuna matukio ambayo anasema, lakini yameganika katika sehemu mbili. Yesu akiwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, anawaambia wanafunzi matukio mawili. Jambo la kwanza ni kuangamizwa kwa mji wa wapi? Wa Yerusalemu. Ndio maana anasema, angalieni nawaambia, halitasalia jiwe juu ya jiwe. Sasa kuja kwetu leo, juu ya jiwe liko wapi? Lakini aliwaambia wakati ambapo wataona majeshi ya Rumi yamezingira ule mji, aliyeko darini asitoke, aliyeko shambani asirudi wapi? Nyumbani, wabaki huko. Kwa hiyo kuna matukio mawili kwamba
kulikuwa na kuangamizwa kwa mji wa Yerusalemu, lakini pia kulikuwa na matukio ya siku za mwisho. Na matukio ya siku za mwisho akaanza kueleza kuna habari ya vita, kuna magonjwa, kuna nini. Lengo tunapoyaona haya ndio ya kwamba Yesu anafanya nini? Anakuja. Sio ambayo kila siku inabaki kwa ni mwangu mimi. Yesu akija atanikuta mimi niko tayari lazima uikuwe. Au atanikuta mimi sijajiandaa kuniacha. Swali langu mimi ni swali lako wewe. Kwamba Yesu anaposema tunaenda Zayuni, akija leo atanikuta mimi na wewe tuko tayari? Tunaelewana? Mimi nataka tayari mwamshi. Akikuta Yesu tuko tayari au hatuko tayari? Kwa sababu kama habari ya vita tulishaona, kama habari za matetemeko tumeyaona, mingine natokea tunaona. Unasikia tetemeko likatokea hapa mtaani, vitu vinaenda hivi vinacheza. Sasa hiyo ni dogo. Kwa nini Yesu anatambia maneno haya? Ukiangalia na leo kuangamia kwa mji wa Yerusalemu, nasoma kitabu changu cha Pambano Kuu, ukurasa wa 22. Bwana alichelewesha hukumu zake kwa nchi na taifa kwa karibu miaka 40. Baada ya maangamizo ya Yerusalemu kuwa yametangazwa na Kristo mwenyewe, uvumilivu wa Mungu kwa muda mrefu wa wakataaji wa injili yake na wauaji wa wanawe ulikuwa wa kushangaza. Kisa cha mti usiozaa matunda kiliwakilisha jinsi Mungu alivyoshughulika alipolishughulikia taifa la Wayahudi. Amri ilitolewa ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Yesu alitoa mti ambao hauzai, akasema basi kwa nini kata? Lakini yule bwana shamba akamwambia, bwana bwana, mti huu tufanye nini? Tuupe muda, usipozaa hata mwakani fanye nini? Bwana shamba akautilia mbolea, akautilia maji, akapanda kila namna ili ule mti ufanye nini? Uzae. Aliyesema maneno haya alikuwa ni Mungu mwenyewe, lakini Yesu kwa huruma kwa wanadamu akasema, wazee baba, waache kwanza hawa watu wajiandae. Taifa la Israeli likazama katika maovu ya kina kirefu. Yesu akadhaliwa kwao, wakamkataa. Kosa kubwa la wana wa Israeli ilikuwa ni kumkataa Mungu. Lakini kosa kubwa la Wakristo wa leo ni kufanya nini? Ni kukataa amri za Mungu. Kitabu cha Pambano Kuu kinasema ukurasa wa 22 aya 2 kwamba kosa kubwa la Wayahudi alikuwa jingine, ilikuwa ni kumkataa nani? Kristo mwana wa Mungu. Ndio maana Yesu anasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo hamtaingia wapi? Mbinguni. Sasa jiulize, yule Farisayo alikuwa ni kinawa mpaka hapa. Unaambiwa wewe, mimi na wewe leo, haki yake siko zidi haki ya Farisayo. Yaani ule ukonki kwenye dini na kumkubali Kristo. Kwa sababu wao walikuwa wanafanya vitu vizuri. Ila kwa sababu walikuwa wakubwa wamekataa nani? Yesu. Lakini anasema kosa la leo la Wakristo wa leo ni kukataa amri za nani? Amri za Mungu. Inawezekana mimi na wewe tumeketi hapo kusema amri kubwa ya Mungu ni Sabato. Nafahamu amri ya Sabato ilivyo, na ni pambano kuu, lakini amri zilizobaki zote ni za nini? Za Mungu sana. Na naendelea kusema Luka 13:3. Lakini rehema za Mungu zilikuwa bado zimehurumia kwa muda kitambo. Bado walikuwepo watu wengi miongoni mwa Wayahudi ambao walikuwa hawajui sifa na kazi ya Kristo. Hata watoto walikuwa hawajafurahia fursa wala kupata mimba ambayo wazazi wao walikuwa wameikataa kwa dharau. Kupitia kuhubiri kwa mitume na wenzao, Mungu angefanya nuru iwaangaze. Wangeruhusiwa kuona jinsi unabii ulivyokuwa umetimia, sio tu katika kuzaliwa na maisha ya Kristo, lakini pia katika kifo na kufufuka kwake. Anaendelea kusema, uvumilivu wa Mungu wa muda mrefu wa Yerusalemu
uliwaimarisha tu Wayahudi katika ukaidi wao wa kutotubu. Kuliona chuki yao na ukatili wao kwa wanafunzi wa Yesu, walikataa rehema ya mwisho iliyotolewa. Mungu akaendelea. Yesu akamwambia kwamba kwa sababu mnafanya haya, basi mji huu utafanya nini? Utaangamizwa. Lakini mimi somo langu natamani tujifunze kwamba watu wasiwadanganye. Kitabu cha Wathesalonike, Wathesalonike wa pili sura ya pili, somaji wangu, Wathesalonike wa pili aya wa pili sura ya pili, naomba twende hapo tusome aya ya pili. Wathesalonike wa pili sura ya pili anzia aya ya kwanza. Basi ndugu na msikivu, habari ya kupate Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiachia nia yenu, kuiacha nia yenu, wala msisitushwe na kwa roho wala kwa neno wala kwa haraka na haraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji isipokuja kwanza ule ukengeufu, ukafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijinyoshea nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Yeye hamkumbuki ya kuwa wakati ulipokuwa pamoja nanyi aliwaambieni hayo. Nenda aya ya 9 na ya 10. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Naam. Si hapo. Kileo kusema anasema 11. Kwa hiyo Mungu anawaletea nguvu ya upotevu wa waaminio uongo ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Wapenda tufahamu ya kwamba madanganyo duniani ni mengi sana, na kila siku shetani anaboresha kudanganya watu. Zamani hizo wazee wazazi wetu walikaa, hapakuwa na sinema hazikuwepo. Bili mwaka kuanzia miaka 1900 hapa sinema zikawa nyingi sana hapa. 1990 zikatembea, 2000 hapa zikaendelea. Lakini ndani ya madanganyo katika sinema kuna habari ya wafu. Mtu ataenda makaburini, mara anaongea na rafiki yake, lakini Biblia inatuambia aliyekufa ajui neno lolote. Danganyo namba moja ni hali ya nini? Ya wafu au mizimu. Namba mbili ni habari nzima ya nini? Ya uzinzi na kuhamasisha ushoga. Kila movie inayotolewa leo, kila tamthilia inayotolewa leo itakuwa na uzimu, watu wanaenda makaburi kuabudu. Namba mbili ni lazima swala zima la uzinifu lionyeshwe, aidha kwa jinsia moja au kwa jinsia tofauti. Lengo ni kuhamasisha na kuleta hofu wa watu kutoshika amri za nani? Za Mungu. Kwa hiyo kuna makosa mawili ambao tunapoambiwa katika kitabu cha Wathesalonike wa pili, madanganyo hayo yapo. Tukisoma katika kitabu cha Danieli sura ya 7, tunaambiwa kwa habari ya pembe ndogo, ambayo hii inajiinua zaidi ya nani? Ya Mungu. Shetani mwenyewe akasema atajiinua juu kupita nyota za wapi? Za mbinguni. Lengo la shetani ni kwa hiyo. Yaani swala zima la vita wema na uovu ni swala zima la nini? La ibada. Yaani Mungu anapotaka abudiwe, shetani anataka afanye nini? Abudiwe. Lakini kila mmoja ana namna anavyoabudiwa. Mungu anasema Mungu ni roho na waabudu wapaswa kuabudu katika roho na nini?
na ishara ya kuabudu kwamba hizi wezi kumuabudu wanaya ikujua ni hile mbali na wanao abudu ni hile ni wala ambao kawaumba. Ishara pekee ni habari ya sabato inatukumbusha kwamba sisi tuliumbwa kwa sababu mfano nani kwa Mungu. Lakini shetani naye anasema mimi nitaabudiwa na kigezo changu cha kuabudu mtu ni kusali siku ya nini Jumapili na kuitunza Jumapili. Kwa leo tutaona watu wanasaini mikataba ya kila namna. Juzi tu hapa ulikuwa na nini tarehe 4 ulikuwa na mkutano wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya kujadili mambo ya hali ya hewa. Lengo ni nini? Lengo kuanzia corona ilipoanza watu wakapiga lockdown. Walipofika ile lockdown wakasema kumbe kama tumefanya lockdown mazingira yamekuwa safi. Mambo ya baharini yamekuwa safi. Unachofanya ni nini? Tuwe na siku moja ya watu wote kupumzika, hamna gari kutembea ama kufanya nini. Nayo ni Jumapili. Tutasema wamekaa kwa ajili ya kujadili mambo ya usalama, tabia ya nchi. Wasemapo amani amani ndipo walikufanya nini? Lakini bado Biblia inatuambia mtu asifanye nini? Asiwadanganye. Ukisoma kama Luka 22 anasema tutasalitiwa ndugu kwa ndugu, wazazi kwa watoto, sisi wenyewe ambao ni ndugu katika Kristo tutasalitiana. Lakini Yesu anasema atakayevumilia mpaka mwisho atafanya nini? Kwa hiyo mtu yote awaye yote asitudanganye kwa habari ya kwamba mara Yesu atatokea Marekani, mara Yesu atatokea wapi. Hapana, Yesu akija kila mmoja afanye nini? Ufunuo sura ya kwanza ya 7. Ufunuo Yohana sura ya kwanza ya 7. Yuaja na mawingu kila jicho litamuona, na hao walio mchoma kabila zote kwa dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Kwa hiyo Yesu atakuja, kuna madanganyo mengi ambayo yatakuja tutayaona. Tutaambiwa jamani, hata hawa mashoga hawana shida sana, wote wanampenda Mungu. Mungu aliumba mwanaume. Yaani kama utafikia hatua kusema mimi nampenda mwanaume mwenzangu, maana yako umekataa uumbaji na mnamkataa Mungu kwamba akuumba. Unasema tulitokea tu sehemu nyingine. Na kama utaamua kufanya usagaji wa mwanamke mwenzako, unasema Mungu hutambui kwa nini Mungu alimuumba mwanaume. Mambo mengi hapo sasa tunasikia tu propaganda, maji chanjo, maji propaganda ya nini, lakini Yesu anafanya nini? Anakuja. Wimbo tulio wimbo unasema tunavyoona magonjwa, tunavyoona njia, Yesu anafanya nini? Anakuja. Lakini leo tutakaa tunaona serikali inavyosema mipango ya miaka 50 ijayo, kana kwamba muda ni nini? Ni mrefu. Muda sio mrefu. Yesu anavumilia sana, na kila anapotenda dhambi inalikuja huyu mtu akumiwa. Yesu anasema hapana baba, huyu mtu nilimfia, ananyosha mikono yake iliyochoma msumari kwenye viganja vyake, anasema nilimfia apewe muda. Lakini ataendelea kukupatia muda mpaka lini? Mpaka lini? Tukija makanisani, wapendwa, hali ni nini? Ni mbaya. Tutavaa tunavyotaka, yaani kila aina ya uchafu ingia kanisani. Kwa shetani anajifanya abudiwe kwa namna pekee sana. Unaweza ukaja kanisani siku ya Sabato, lakini kwa namna moja au nyingine hajikuta na mwabudu nani? Pambano zaidi liko juu ya nini? Ibada. Lakini kuna kila namna ya madanganyo kiasi kwamba huwezi ukaelewa kile ambacho kinachanganya. Lakini lengo la Mungu ni sisi tuwa katika hali nzuri, ili anapokuja tuwe wakamilifu kama baba yetu mwenyewe alivyo kamilifu. Na ukamilifu huu hapa hatuupati sisi kama sisi, yaani kwa matendo ya mimi na wewe, sisi wewe. Kwa matendo ya majinge hapa hawezi, ila kama tutakubali kumpata Kristo. Anasema watakase kuelekea, kwa sababu kile ni nini? Neno lake. Na uzima wa milele kumjua Kristo, na kumjua Mungu wa kweli na nani? Na Kristo pekee. Yeye hapo hatuwezi.
Kwa hamna mbele kusema mimi Bwana nitakuwa mtakatifu. Wacha nifanye mambo yangu ya kidunia kwanza, nitakuwa nini? Mtakatifu. Haiwezekani. Haitawezekana. Wakati ambapo tutafikia viwango ambapo Mungu anavihitaji tufikie. Dunia itatuona sisi ni watu wa nini? Wa ajabu. Kipindi hicho watu tumeona kwa unajua hii ni nini? Ni sabati. Na kwa wengi tuliongolewa kwa design hii hapa. Ile ukiona sema Damiri ya mwapu kwa kini nini? Msabati. Kwa hiyo maisha yangu mpendo, kuna wengine hawana Biblia kama hii hapa mpendo, lakini wakiona maisha yangu na maisha yako, anasema kweli yule ana kila siku anasoma Biblia kupitia maisha yangu na maisha yako. Lakini ni mara ngapi tumewarudisha? Ni mara ngapi tumewadanganya sisi wenyewe kwamba tunamwabudu Mungu wa kweli, lakini ukweli tunamwabudu nani? Mungu wa kweli. Nyuma ya pazia na sisi tunashiriki nini? Uongo. Tunashiriki uongo kwamba kuwadanganya watu wengi ni msabato, lakini walisia wewe sio? Sio msabato. Hiyo nakulia kanisani kwa sababu sio nini? Sio ya sabato. Kitabu cha Mary Comins ukurasa wa 49 kinasema Yesu alikuwa Mwadventista msabato kwa maisha yake aliyoyaishi. Je, mimi na wewe maisha tunayoyaishi ni totally kama ni wa sabato na msikilia Yesu? Au na michakato yetu, unasema mjini hapa watu wa mission and connection wanasema. Huyu anakuambia wewe moja mbili tatu fanya hivi, eh, twende. Lakini huko ukija kanisa siku ya sabato, eh. Usidanganye wala tusiwadanganye. Ni dhahiri ya kwamba Yesu anafanya nini? Anafanya. Sasa ambapo kila siku tumeuliza hata hapa kweli. Je, akija anakuta niko tayari? Anapokuta huko tayari, hawa niseme hivi, kuwa sehemu ya kundi kwenye ukawa mnyonge, yaani kuwa kundi la mwela, sifanye ah kuna watu kibada bwana wao wako mzuri kiloko kule, ndio kuna baraza hivi, yaani ni henda wewe ulioko mwela kibada, kuna baraza hivi, nenda Magomeni, nenda wapi, ukiwaambia watu kwamba kuna mtu wa nini wa ajabu. Na kuambia kabisa bwana ujue kuangalia mpira sio dhambi. Yesu mwenyewe lakini ndiye anasema asiwepo mtu wa Mungu kuangalia bao au namna zake. Je, mwambie na kuambia mtumishi bwana usijinyime sana la na burudani duniani. Biblia inasema ili kupitia mlango ulio na njia imesonga sana, maana yule wengine ni nini? Machache. Lakini shetani njia yake ni pana sana, kula bata ishi unavyotaka, lakini mwisho wake. Yesu akasema itamfaidi nini huyu mtu kupata ulimwengu wote alafu nafsi yake akaipotea? Wengi wengi na kile kitu anachokifanya anapandikisha kwa gharama nyingi sana, nyingi mno, hela zinatoka nyingi mno kwa watu wengine kufanya tu kama kizazi kipotee. Leo mtoto mdogo anajua nyimbo za Damon Kibao. Yaani ukimweka tu hapo kana wimbo kapigwa tayari, ashajua style ya kucheza, ashajua kila kitu. Biblia kitabu cha Waamuzi na baelekea mwisho. Waamuzi sura ya pili. Aya ya pili, Waamuzi mbili aya ya kwanza na ya pili. Kisha malaika wa Bwana alikwea juu kutoka Gilgali kwenda Yefine. Akasema, mimi nimewaleta ninyi mkwee juu katika nchi ya Misri. Nami nimewaleta hata nchi niliyowaapia baba zenu. Nami nalisema mimi milele sitalivunja hilo agano langu hilo agano nanyi. Nanyi msifanye agano lolote na hawa wenyeji wa nchi hii. Nenda fungu la kumi, amia fungu la kumi. Kumi mpaka kumi na mbili. Tena watu wote wa kizazi hicho nao walipokusanywa waende kwa baba zao, ikainuka kizazi
macho ya Bwana. Nao hawakumtumikia, wakamtumikia, wakamtumikia mabali, wakamtumikia mabali, wakamwacha Bwana Mungu wa baba zao aliyowaleta kutoka katika nchi ya Misri. Yeah. Wakafuata miungu mingine. Mm. Baadhi ya miungu ya watu wale waliokaa karibu nao pande zote. Mm-hmm. Wakajiimanisha mbele yao. Mm-hmm. Wakamkasirisha Bwana. Akagadhibika. Asante sana. Wakati ambao tunaelekea wakati wa mwisho. Shetani siku zote haangaiki na watu ambao washachukua mateka. Hangaiki nao. Kundi pekee ambalo linalengwa kila siku ni kundi wanaotunza amri za Mungu na kufanya mtiga. Napo kasema Ufunuo sura ya 14 aya ya 13. Hapa ndipo kwenye shughuli ya hawa watakatifu wanashika amri za Mungu na wana imani ya nani? Ufunuo 14:12. Hangaiki na wengine. Kwa hiyo wanachokifanya shetani katika maisha leo ya watu wa Sabato, anakamata wazazi, anakamata na watoto. Biblia inatuambia baada ya hao watu kufika Kanaani, kizazi cha kina Yoshua, kwanza alianza Haruni akafa, Musa akafa, Yoshua naye kaingia Kanaani akafanya nini? Akapiga huko. Baada ya hicho kizazi kilichoona matendo ya Mungu kupotea, kaibuka kizazi kizazi ambacho hakitaki kumsikia Mungu, hakitaki kusikia habari ya amri za Mungu, hakitaki. Hili ni mashahidi. Leo nani anataka kusikia habari za Mungu? Kama ni habari za Mungu, basi tutakujua kubarikiwa sana. Kwa habari za Mungu nitakwambia habari ya wazazi wako. Nacho hakitatoka kukusa zaidi mkutu wa nani? Kuyo. Kijana we, sana leo.